Very good. Makombi.
Sante sana viongozi ambao umejiunga na kiongozi wetu. Tunaposema karibu ni bali rafiki yetu.
Asante. Asante. Asante sana. Nije kwa kazi nzuri. Baze. Taniambia penye nitasimama. Mama pasuri. Teremkia upande ule mwingine. Chip. Baze. Asante. All right, David Siglai, what is your familia? And this is your time. I'm telling you, I'm studio you, kabla sijaendelea mpaka hizi nyamaze kabisa. Ehe, hapo sasa. But, Tonyo, nema vetu kabrani, Tonyo, nema vonyi do, Mshmiwa, Kavana, Jonathan B. Arab Chelili, wapi makofi kwanza, makofi kwanza, family, Nebo Arab Chelilim. Pidianu Diktugul. Fiongozi Jemiteu Embetu Nebrani. Poishie. Chebioso. Nerani. Mureni. Akeblago. Jamge Tugul. Ngai Netap Jaiso. Gotaso Magata Ngai Netap Jaiso. Eputi Yone Kwa Mikono Yo Salamu. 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 Asante. Asante sana. Basi, amati kina mwa chik, mwishmiwa, after ye chik, chika kwa kwa yu, ete tinebrani, kara mwa kutika ngwan, chikarawa ne, angwan, chikarawa ne, nabando dini, jibira genge, gile dini, riyako, tukas kwa nimika. Oke, bra genge! Karibu sana, mwishmiwa, kelilim, wengi na tukaribisha, lakini tukasema, karibu sana, siku ya leo. Tena! Kingi, mgele nyende, kumago, mamili, negerin, My Gusagong, who boy now? Like he gets Tai Baba, I get a Gali again. Sena! Only a song got telling you, two words of you come to Tai, the small logical name to Guru Rai Mikopaga. Sena! What he gets you, two words for a one, if you have run a rabbi and you send with a move of what I mean, like a toy worry, a much was like a bit to their run. Sena! Kaso sana. So kwa hivyo asante sana. Tutaka kuchukua nafasi sasa ya program wetu kusonga sasa. Tutamkaribisha yule atakaye kufungulia kwa sala. Kanisa tafadhali. Kitaleta mimi ya prayer side yule ambaye umepangwa kwa ajili ya maombi. Karibu tuongee hapa mbele ili tuweke mbele ya Mungu. Karibu. Hapo ageni bidii ni mtumishi kumi area. Karibu sana Injili. Asante, mwenye atuwagosa kwa maombi kipadali, mwenye atuwagosa kwa maombi karibu. Ora wakile yu tinga ni elumishu, yuwe kutoko isa moroku. Namosi me, inchi nini kekure vitali sarap kemi. Ako inchi nini, asante, kake ino kwa chita nyo chahe? Kwa mwesi, chita nyo soe, moja kwa moja, simaki bota sa mwakati. In, mwaka ino jiji, kwa ino jepsuge in, Pongkuna omenggoro ni kobalak. Hei, abisi mongolo. Hingwe. Ngawiru gulo wei moi. Ujamu wakata wala ale buwana sifiwe. Nga uji mchinegawa nungiki tingin. Buwana sifiwe. Buwana sifiwe tena. En kristiani kala tumsibu Yesu Kristu. Daima amilele. Kama kuna wa islamu miongoni mwetu. Salamu alaikum. Asante, kujo jita ni soi, wane MC, mustasi. Asante, sana mishi. Bati, mwenye atatuwagose. Bwana Yesu asifiwe, tunaenda kuomba. Kimendige soi, chine, itinye chekule, timeti. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni katika jina safi la Yesu Kristo. Bwana ni wakati mwingine twaja mbele zako kukushukuru, kukuabudu na kukuheshimu ni kwa sababu ya siku ya leo. Jehova Mungu, tunajua sisi wenyewe hatukupanga huu siku. Lakini Baba uliupanga mwenyewe ili tupate kukusanyika mahali hapa kwa kuzumbi la jina lako. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya mkutano huu. Asante kwa familia ya Jonathan B. Asante kwa kila mmoja mwenye amehudhuria mahali hapa. Jehova Baba, tunajiweka mkononi mwako. Tunajua unajua kwa nini tuko mahali hapa.
Na Jehova tunajua unaenda kututendea kulingana na mapenzi yako. Unaenda kujibu maombi zetu mchana wa leo. Unaenda Jehova kutuinua kwa kika kiwango hiki. Pesa kwa kingine. Jehova Mungu tunajua tuko na matarajio ya kuwa Governor 2022. Jehova Mungu tunakualika uweze ukandamane pamoja nasi kuanzia sasa. Na tunapoendelea mpaka 2022 Jehova Mungu hakika tutasema wewe ni Mungu. Pokea sifa mtakatifu mchana wa leo ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kila mpango kila kuanzia sasa tunaweka mkononi mwako. Mpango ya shetani na kazi yake yote tunakuamurisha sasa. Uweze ukaamoke na kwenda kusimu katika jina la Yesu Kristo. Baba tunaweka mkononi mwako mtumishi wako Jonathan. Jehova Mungu anza kuandamana pamoja na yeye kuanzia sasa. Kila miinuko inayoinuliwa kinyume chake katika jina la Yesu inaenda kushindwa. Baba tawala na ukaweke kwa mshike mkono wake kuume, wa kiume na baba mwisho tutasema hakika wewe ni Mungu. Pokea sifa mtakatifu. Kila mpango mkononi mwako. Tunapoendelea endelea pamoja nasi. Tukifika mwisho tutasema hakika wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Semeni amen. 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 Asante sana. Kwa majina naitwa Pastor Aneli. Natoka Queenet Kasuswa. Na mimi ni MCA Aspirant 2022 wa Queenet Kasuswa. Nami nitahitaji maombi yenu. Na Mungu najua naenda kutenda kazi yake kulingana na mapenzi yake. Amen. Amen. Basi asante sana. Vile vile katika hiyo hali nitawakaribisha ndugu zetu Waislamu vile vile watuongoze kwa maombi tena. Ndugu Waislamu tafadhali karibuni, mwenye mmepangwa kwa ajili ya hiyo shughuli tafadhali. Basi kagisao mbijago telelise kwa hile mingejero kimi bata yun chemi yun ngejero tafadhali. Bijao mia mwenye mmesimama tafadhali pale kuna viti kule nyuma. Ndugu Islam tafadhali kwa maombi. Na nitaomba tunapoongea tutaweza tutahama upande huu. Tutatama upande huu. Atuombe Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tunakuabudu siku ya leo ambao tunaenda kuchagua kiongozi na wewe ndio mchaguzi mkuu ya Allah. Ni Jonathan B amelala ngia. Lakini leo utaenda mbele baba. Wewe Mungu uongoze yeye na sisi wote ambao tuko jini yake. Tena tuko tena na mkubwa mwingine ambao naita UED. Ile mruta. Huyo naye tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchaguzi yeye mchaguzi mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Sio sisi. Ameteremusha imani yao kukujia sisi roho zetu. Ya Allah. Amen. Asante sana. Sema amen. Asante anga na wale. Kapeko muona utakao kupigana hapa. Basi kongoi mishing, asante sana ndugu zetu Islam kwa maombi na Wakristo asante sana. Basi tunataka tupate makaribisho kutoka familia ataje Negile David Arab Sigilai. Asiko taje rasmi katika familia hii. Nitamkaribisha David Sigilai aweze kutukaribisha rasmi katika familia hii ya Kap Jalili. Karibu sana Sigilai. Nitaomba tukisimama mahali hapa tutaangalia huko penye viongozi wako. Baa saline takata tulinga ndatisa la jamge. Aleno tokotin to kule ku family nyona baka pili. Alena jagete pogi family pogi yetu munyi awe una garabi officially. Sugo kweri ejere ta gavana. Ko magnya ngali age family. Kiwono kitogelen aje ko familya. Kwa kiko wa jika rabi baraka. Ninyone po the entire family ni waka kienle mkubulu. Kona ishekto kulti bagenya akuli mo Sudan. Kwa kumwa gile. Kwa kiko wa jika rabi. Ako ikuna kwekto kul ule.
Ona marabi ndo uno kuwa tokol ai koye ki nam family. Ko ke mo nya rabi gele jinin nam piju amu gela wanada. Ata mina frasan. Pat ni boy boy ngul da ni wa gera go mi guni. Age gere gele ornyo. Se ta gi bon. Ondo un piju. Ko agwa ti ala manya ngalio. Oto agwa ti ndo kariguni sana. Ngundo iwa kio wa uribo. Atumpe makofi jamani mwana familia ametupa, ametukaribisha kwa wale wote, labda ameongea Kiingereza mingi, ametukaribisha sisi sote. Tumpe makofi moja. Tulikubaliana itakuwa tu moja, moja, moja. Kwa ruksa yako mgeni wetu wa heshima, gavana wetu, utalipa ruksa ni wape entertainment groups watatu peke yao ili tuendelee na shughuli ya siku ya leo. Kasama lego tarete to hata kwani de betune brani age dancers kijo kemite yu age entertainment groups tatu tu litakuwa na kitenden pamoja na shairi na wale wengine. So karibuni tuwadali kitenden onge kwanyo kongomeje microphone show mwaiwa asia isabu mara moja karibuni wale wenye watafuata vile vile tijerube hii bojo pkego unatok zigebwa katika hiyo hali. Karibuni sana. Ngwangira boki bujabwa lese bosho ngeti araka. Ora boki. Eongira bai nata kwa naba hukio. Ngwangira bai wapi makofi jamani? E nata leginge tebi kiko ngecha. Onge ngeti anyon siko bitko gebwa yu age taj tonyo mbobe tutabrani ambaye bwana chelili. Hey, arab jalili ngiwe kutinyoru babarore akitu bila baga jalili babarore kwaje ane baga babarore kugigigo no chipta nyo nagigo no sinai malo ingenyita sosa maksumo kigo no chipta konyo ka jalili malo mesin jergo se damai ne kugigigo ji ka jalili biju babarore asal jasa karibu ni intendent. Sorry, you. So get a wish me on Gonda, Gapsa. So get a Gonda, why you? You meet the video by media. Media of the Sukakino to Pale, why you have a Guayuanya. It's on back group in a fatta to fatta, Isubugunata, group in Isubu. Tuadali. Nilikuwa na director yangu karibia mimi kidogo. Director yangu karibia mimi. Yara ni bye bye. Yeah.
Karibu sana, alafu itakuwa ya mwisho shahidi, kutoka shahidi na uwe tayari, oka sana. Karibu sana. Maweti, yes, maweti. Maweti, kukunisi wa hito, karibu. Maweti. Chabuwa ni kitaji ya mwishiwa kutime nebure wa maweti ina mama, wase na vijana toka hapa siwa siwa wamesema mbandisha hiyo wiko Thank you.
Thank you.
Sharon anataka kutu